Naitwa Anne Nyaboke kutoka huko Bonchali kwa state ya Masagara, na kasi yangu nafanya bodaboda. Kusangaa ya kwamba wakati niliweko kwa runinga, wingi walianza kunichekelea, wakaniambia nimesaitiwa pigipigi na sijasaitiwa pigipigi mpya, niko na hii pigipigi mzee. Tukiongea na mtangazaji au akituma mambo yangu, msiseme yeye ni mkora, atakula. Anikuli namba yangu ndio hiyo aliwatumia tafadhali. Ula atakuwa na uwezo, mimi silazimishi. Ni upendo ile Yesu alikuwa nayo kusaidia mtu. Angalia ule mwanamke alishika nguo hivi na akapona kwa sababu alikuwa na imani. Na mimi nimekuwa na imani kwamba kuna Wakenya wengi wamekuwa na talanta ya kusaidia na wako na moyo. Kama vile mwanamke anasema ati ni fimbo gani huko kwa mkono. Hata Musa akaulizwa hivyo, akasema niko na fimbo. Hiyo fimbo ni kama hii boda boda yangu. Ninafanya vingine sipati, vingine napata kidogo, naenda nakula. Tafadhali watu wa Mungu, muangalie kama mtu akilia, aligwa kupenda. Ni 0727120454. Majina naitwa Anna Nyaboke Nyakango.